namazoeobishangu amempotelea foloidogo nakupikiarumi wangu akona jokes mingi sana sema kinaumana vichekesho tunakupatia pia mapranks is all about love from the Rui family. Ruiz, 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 Ruiz family. What's up, guys? It's your boy Kenzron, and today I am back again with another banger, kama kawaida. Guys, I know you missed me so much with this amazing banger. Steve Hezron, your guy is back again. So, guys, it's in the morning right now. Nimetoka kuchukua breakfast. And I hear idea kanikujia kwa akili. And I want to go try to see kama ndaweza pata Maureen. So guys, yeah, before I tell you what I'm gonna do today, let me first start by welcoming you all. If you are watching us for the first time, welcome, you're at the right place. Consider subscribe and like this video. And also, you know, Share, yeah, that is it. Share to your friends. And if you are a returning subscriber, you already know the drill. So, you mbona gari nafanya uso yangu iko white. Hivi, I'm not like this. Not like this. Anyway, guys, I was welcoming you all. You are at the right place. Feel at home. Entertain yourself. This channel is all about entertainment. It's all about love. It's all about good vibes. It's all about everything good, you know. So, guys, yeah, today I want to go and act, you know, act like I'm talking to another girl and calling my girlfriend my roommate to see how she will react. Can you imagine your boyfriend calling you a roommate? Because I'm staying with my roommate. How will you react? How will your reaction be? So guys, I want us to get Maureen's reaction. Today I'm not sure about this, but I'm just going to try. So you ndafanya aje, but me nda figure it out the best way I will do this. So I just want to go there. Alafu just for call, ndafanya naongea na random girl. Alafu, you know, ni kama na flat. Alafu namuita Maureen my roommate. We see how she will react. Wait, usijaribu hii. Don't try this at home. Don't try. Anyway, guys, thank you so much for subscribing. Thank you for 430,000 subscribers. We are road to have a million subscribers, and I know we will get there. We will get there. Unaona hiyo mwezi inaanza hiyo. Hiyo mwezi inaanza tu very soon. August. Unaona August. August nataka tufike 500,000 subscribers. Na najua muta subscribe. Sasa it's your time. Go tell all your cousins, your sisters, your brothers, when you ametoka shule, wa subscribe na wa watch, wa catch up. Wamalize homework, wa catch up na Rui family. Wasome, wa catch up na Rui family. Hakuna kuingia Netflix. Netflix ni Rui family. Anyway, guys, sina mengi ya kusema. Na wazazi msiwanyime wa watch Rui family. Wacha wa watch Rui family wakifanyaga homework na pia wasome. Anyway, guys, thank you so much. Stay tuned. Let's see how this will be. Let me now go and, you know, do my thing the way I usually do. See you guys, and thank you so much. So guys, finally I'm set camera. So wacha sasa nijifanye. Naongea mtu kwa simu. So ndio set group. Najifanya naongea mtu. Alafu niingia hapa ndani. Nione kama Maureen atanifuata. Juu najua I am sure. Watch this video to the end. I'll say, I'm not sure.
anasema ni but just watch acha ni ndugu nifikie nifikie so it's about to go down. Hey, hello. What? Hey, y'all, come look at this. We? Hapana siwezi. Hey, mi, ai, simaja mi nakupenda. Sasa uko sasa. Hapana siwezi ni kana kadogi. Kata yo simu. Mimi ni roommate wako.
Well, what's up with you? Unaniongelesha aje? Yeah, imagine nikikuita roommate, utasikia aje? Ah, hapana. Sasa kwani kuita mtu roommate, kwani unataka kuwa na roommate? Utasikia aje? Hujaitwa roommate. No, wewe hujaitwa roommate. Sijaitwa roommate, kwani mimi ni roommate wako? Wewe usijaribu kunislap. Mimi ni roommate wako. Unanidisrespect literally. Nafaa kutoka na sitaki kwenda na wala. Ah, toka basi enda. Enda kwa. Na unataka niende wapi? Enda, si unataka kwenda kwa huyo. Senda. Ndio mbona useme ni kwenda. Enda. Tunataka kwenda naye. Enda. Kwanza hizi ni. Mbona unani disrespect Ezra? Nakuuliza tu swali rahisi. Mbona unani disrespect? Nikuulize. Tunapiga kelele hii time yetu unadhani ya. Muuliza mtu roommate mimi ni mbaya. So mimi ni roommate wako. Nijibu hiyo swali, mimi ni roommate wako. Umeusikia kwa wewe kunipiga. Mimi ni roommate wako. Mimi ni roommate. Ah. Nini? Wewe ni girlfriend wangu. Sitaribu kunishika Ezra. Nini na wewe? Mimi ni I don't want peace. I want problems always. Roommate wako. Nikikuita roommate tutasikia aje? Mimi unajua pia umeslap tena ile siku. Siku gani? Nikikuita roommate tutasikia aje? Babe, bora tu. Hatutaki kumu disrespect. Mimi ndio unafaa kumu disrespect. Mimi ndio yangu. Ah, mimi ndio unafaa kumu disrespect. Ni deal nafanya. Ni deal. Oh, deal. Oh, wow. Hii deal hata ifai kwa niko na deal. Tusikie nikwambie. Acha nipungue. Acha waje kwa hivyo. Hakuna. Don't be jealous girlfriend. Ah, choose one. So, you're going to disrespect us and call this girl and tell her what you're supposed to do. You told you that it's a girl. I know it's a girl. I know it's a girl. I know it's a girl. So, let's call her. Ngoja kwanza, usitulie. Sitaki jokes zako sasa. Sitaki nikwambie mo. Hakuna kutitu unaniambia. Mosikia, Maureen. Unaniita Maureen mimi ni. Oh, nisijue wewe unani disrespect hadi unaniambia tusimpigie tu tam disrespect. Kwani unadhani mimi nasikia aje? Kwani unadhani mimi siko nini disrespected? When you have anger you sit down. Sit. Acha na mimi. Acha jaribu kuniguza. Okay, sit so you can cool. Enda. Umesema unaenda. Enda, enda usiniguze, nimekwesto usiniguze. Usiniguze basi. Sawa. Take your time, take your time. Enda na maji yako. Take your time. Mama nikumwage. Metoka window. Eh. Ni mbao na jam. So, no ni disrespect hapo alafu unaiona kama unaiona kama kitu normal. Hii ni pesa. Toka window. Aenda, enda. Enda upatane na yeye. Mpelekee. Nini tu nini tena? Chihuahua mpelekee. Mpelekee chihuahua. Ah. Mpelekee chihuahua, enda upatane na yeye. Si aende 7 years. Si chihuahua yako. Eh, si ndio enda huko na daktari. Enda. Enda. Usikie kwa. Wewe kama utanipata kwa hiyo. Sikia kwambie bebe. Usijaribu kuniamsha kwa hiyo kitanda. Usijaribu. Hata kama mtu ametusikia, hiyo ni disrespect. Unaniita aje roommate? Hata niko na roommate. For now. For now. Why? Mbona mimi nakaa kwa roommate wako? Nakaa kwa roommate wako? Hii ni deal. Nakaa kwa roommate wako. Sikia deal. Nakaa kwa roommate wako na hata ajui niko na dem. Hata ajui niko na YouTube. Hata ajui nini? Ajui anything about me. So nataka control. Ushani disrespect fanya hivi, wewe toka uende. Nataka kucontrol. Una control nini ushamuongelesha vinyo umemuongelesha? Imagine literally nimekuwa nikisikia sitting room whatever kitchen na shangaa.
nikasema acha tu nikuache. Hakuna shida na kukua na rafiki. So, shida ni the way. Ngoja nakuja hapa kusikia conversation yangu. Ngoja nifanye hapa. You don't respect our relationship. Nifanye hapa. Unafanya nini sasa wewe? Si ndio ulikuwa unafanya? Unafanya hapa na aga. Kusikia conversation yangu. Usinifanye hivi. Mo sikia nikwambie. Hii ni conversation ya pesa. Sikia. So sisi fanya deal tena. Sisi fanya deal. Endo ufanye deal. Eh sasa nyamaza. Lakini kuona usikoe. Acha kuniongelesha. Roommate. Sinisha kwa roommate. Roommate sikia. Acha sinisha kwa roommate wako. For now. Unaniita hivyo. Roommate sikia. Suskin kwambie. Suskin kwambie. Toka uende. Nikienda sasa. Tafadhali niache. Si umeshasema hii relationship for you it looks like nothing. Si it's nothing to you. It's nothing to you. It's nothing. Shut it. With my mug on me. Oh, DD. Oh, what it is? Oh. What the hell? I'm going to go back to the house. I don't know how much money you paid for me. I don't know how much money you paid. Kuja hapa. Babe. Rumi. Babe, tulia. Na wewe si utulie. Tulia. Unajua mmemwagia maji baridi for real, for nothing, to just for nothing. Na ona tu, unajua imagine baridi, ama hata ni kutestie. Acha, niache. Unajua mmemwagia maji baridi. Roommate. Sikia nikwambie. Real, come. Rumi sikia. Na wajange hizo Rumi. Come. So now is your boyfriend. At least you know my roommate. Sasa sikia, usinipigie simu nikiwa. Ndio, ndio. Rumi sikia. Enda. Enda. Unajua kutoka leo, kutoka leo wewe roommate wangu. Toka leo wewe. Tuone kama utanipata kwa hiyo. Utadu, utaenda wapi? Si sawa, tuone. Utaenda wapi? Enda, siwezi kuishi, siwezi kuishi. Unaacha nyumba yako unaenda? Siwezi kuishi, siwezi kuguza. Usiende mahali. Usinimwage tena maji. Sasa unavita kifungo ya gari. Enda. That is being petty. Tupe kifungo ya gari. Enda, enda na mimi zingine. Sawa. Rio, stop. Rio, stop. Nita kufunganga gari. Ah, hebu tuwa hapa. The last girlfriend. Tuwa hapa kamera. Mi saki kamera zaako. Ah, nipe kufunganga. Mbona unanirecord? Juu, nimekupata. Menipata nini? Rumi. Hata kuniita Rumi, babe, hata kama nini. Unadhani nasikia aje. Rumi. Nimimi sikuwa na roommate. Nipe kufungu. Okay, wife. Mi nakupra. Ilikuwa ni uongo, babe. Nilikuwa nakupima tu. Leta simu yako. Leta simu yako. Ilikuwa loyalty test. Leta simu yako. Ah. Leta simu yako to call. Ilikuwa loyalty test. Imagine hadi nilikuwa na fake call shika uone. Uone si umeongea vizuri hadi ulikuwa unajifanya uko na call hapo unakata. Ona hata wallpaper yangu. Sitaki kujua. Delete. Nitoe huyu wa juu ni roommate. Guys, imagine mtu mwenye anapiga kelele, angalia wallpaper ya simu ni hii. Angalia zile ni cute family photo. Shika. Tunataka sasa kuwa na mtoto hapa angekuwa amesimama huko nyuma. Shika angalia hata hakuna mwingine. Ambia ndio atokee. Unaona? Wa mwisho kuko ni nani? Wife. Au umedelete. Sawa nimedelete. Babe lakini mbona unanifanyia hivyo hii time yote? Unajua nimeharibu vitu kichanja. I'll get you always. Ana ndio anapata kitu. Wewe asiku. Nipe hiyo. Babe, sema Team Ezron, wacha kuwastia time yangu. Sawa, Team Ezron, toka babe, mimi sijapenda vitu umenifanyia. Unakaa vizuri na hiyo nywele. Sijapenda basi. Guys, hii ni siri. Ukitaka kuenjoy. Babe, toka hapa. Mbona unanichezea babe? Azuke nywele refu kama yeye ndio. Nashang, imagine uko na audacity ya kudisrespect relationship. Alafu uko bado unafanya nyanya. Niko nasikia tu kusijua kukufanyia nini. Hata hiyo maji ilikuwa better. Umenimwagia maji baridi. Nini? Maji baridi. Ndio ngoro msahau. Ati. Hey, na wewe mbona unanijokea? Unadhani emotions za mtu ni rahisi? I don't care. Ati 7 years to buy.
Kwa Dubai, kwa umesikia Dubai yenyewe ni jealous. Ama ulimsema wapi? Huyu amefanya medicine. Kwanza anaenda kummeet night hour. Babe, nitakufia. Mcheze tu wako na company hapo. Acha tuende na Rio. Amekuwa mkubwa. Anyway, until next time guys. Ew, babe. Bye bye. We got us a good man. Bye, I know. Pole, pole. Nilikuwa najua ni jealous. Lazima nikukupata. Pole baby. Sema ya jealous. Admit. Una vija kukupia gari bora. Ata lela si jealous. Bora unaenda na mila. So utapute gari ingine wende na uchisuna. Sunaja naiza call tu fi. Ntia nakoleka. Enda call kili. Mfanye gari ingine. This is my car. Until next time. Bye bye. Bye bye. Rio, uma e. Uma e. She's a jealous girlfriend. Uma e. Auni yes. Umi anataka kucheze. Uma e. Bye bye. Thank you so much guys for watching. Please subscribe. And remember to buy a bed like this. You know, you see this huge bed here. Get it from Vokerest. Angalewe, mi nimemwagiwa maji yangu. Ani nuenda, tunukalete maji nikamwagiwa tu vizuri. Hebu kuja panguza nyumba. Chipanguzi? Get a bed like this. And a mattress. This big. From Vokerest Furniture. Until next time. Bye bye. The Rui family. The Rui family. The Rui family, vichekesho, tunakupatia pia mapranks. It's all about love from the Rui family. Rui's family.